kukuwa na dread ndio kukuwa mrasta. Ama kukuwa mrasta ni kukuwa na dread. Mrasta ni mtu different. Na mtu mwenye ako na dread. Rastaman ni mtu mwenye hadi hakuli beef. Ni vegan alafu na wako na kanisa chao. Ja. Mimi si rastaman. Lakini unajua mimi niko na Madrid. Mimi nakula nyama. So mtu wako na dread na anakula nyama si mrasta. Anyway, wacha be a rasta. So I'm here with one amazing guy. He's gonna introduce himself. He has a great story to tell. I love to talk kidogo ndo utuambie. So Mr. Kiku kuintroduce, taka ujiintroduce in your own way ndo watu wakujue vizuri. So utangalia tu camera alafu ujiintroduce. So guys, my name is Dan Odumbe, the only stammering comedian in Africa. Ni mimi tu. Mimi tu. Yes. How did you discover your stammering? I started nilikuwa nimelala kando ya mti then anapo. Anyway, sir, that was a light note. I started stammering nikiwa class 2. Nilikuwa tu ninaongea vizuri then nikiwa shule ikaanza kunishika. Then students walikuwa wanadhani ni joke. So wanacheka. Kurudi home bado nina kuama. Sema kuonwa uo. Ongea vizuri wewe. But ilianza nikuwa class 2 and it is something that sikuwahi penda. Nili chukia sana hadi nilikuwa nikifight ni vile hawawezi ziona. But where you can see them. Yes. I used to fight anybody tu akinimitate mimi sikuweki na kupiga. Let me ask before tuendelee na story yako. Umaipa ujipata umeenda kuongelesha another stammerer alafu kuongelesha wa kwanza alafu kimjibu one nikao na muimitate. Yes. Na huwa tu na fight. Na hiyo linifanyikia nikiwa fresher. KU. Lecturer ni stammerer. Na kamua tu ni mimi tu ndiyo sasa ndiyo ananiuliza swali. Hukumjibu ikakwama. Aku like, young man, I am the age of your father. Respect me. Students wanamwambia, no, he is also a stammerer. Uyo lek, anaitwa Ken, Mr. Ken. Mr. Ken alinichukia for 4 years. But ni vile tu alinipata, nikisha ji-accept. So mimi nilijua how to control it. Even though bado huwa ninakasirika about it, but siku hizi I don't fight. Yes. At what point did you accept it? Nikuwa form 2. So what made you accept it? My friends. Yeah. My friends walikuwa wananiingilia. So anytime tukipiga story wanasema hey, wacha. Anza tena. So siku moja nikajipata nimesema hey, sorry guys, wacha nianze tena. Na nikaona so hamuja nicheka hapo. So nikijichekelea hamuna noma. So that is how nikaanza kui accept. But ilikuwa noma juu after kui accept nikakuwa na kierere. Nika join music group. Nikaambiwa nipige shairi. Self-esteem yangu haijawahi shuka vile ilishuka. Hiyo time tulienda zonal, then before ningie kuperform niliona dem flani mrembo from St. Barnabas. So kwenda kumwongelesha
akaniambia but then nilikata my first girlfriend alinikata sababu ya stammering. I wish anaitwa nani? Unaiona simkumbuki jina. Hata usikumbuke. but ninakumbuka vile tu ali dress. Aya. But tena sikumbuki. Ninajua hata saa hii baby daddy alitoroka. Aya. Let us hear about now comedy. So now umegundua you are a stammerer. From 2 you have accepted. Mimi niko hivi. At what point did you decide, sasa, this stammering, I can turn it to something that is more unique and I can use it even to make money. Na ndio ukadecide sasa ni comedy. I did not decide. Need I make it to eat shorter. Ni otos. Captain Otoyo. Captain Otoyo took of friends. Then zamani nilikuwa niking'ang'ana nipige joke bila ya kustama. So he came to me akaniambia, see you, just be you. Stama kwa jokes zako. Tupigie jokes za mastamara. Utueleze what is going on. At first mimi sikui feel. Then after a week he came na video ya kuna mtu anaitwa the Dritch alifanya American Got Talent, ni stand up comedian. Akaniambia ona you are funny but now just be you. Na ninaanzisha comedy club fulani, na ukinipigia jokes za mastamaras nitakupea stage. Kama una jokes za mastamaras sikupei. So after some days nikamwendea na joke moja, akaniambia sitaki joke moja, nipigie set. so ni otos ndiye alinifanya. Otos ndiyo ninasemanga that alizaa Odumbe. Amazing. Thank you very much, Otos. If you'll watch this, if you are watching, not if you'll watch. I watch. Ndio masaa yake. Say that guy is awake. All right. What's your best moment on stage? Any stage. Ilikuwa any gig ya Otos. Ilikuwa ya corporate. Sitaki niseme ni gig gani. But after kupiga show tulika kando, then there is a woman alikoja akilia. So nilikuwa nina shanga rada, akaniambia ni kama umetumwa na Mungu. Nikamuliza why, how, ati my daughter ameanza kustama. Daughter yake hii ni mkubwa, ameanza kustama na saa hii self esteem yake imeenda chini. She's now failing hadi shule. And you know what, wengi don't believe that mimi ni stammerer. So akaniambia hata kama ni ku fake stammering, huwezi fake hivyo, you are a stammerer. Na what can I do na huyu mtoi? We took the initiative. Now it was bad. I didn't nick to meet huyo mtoi. I talked to her. Sai huwezi mwambia anything about stammering yake. Na hiyo ndiyo nina appreciating that. Kumbe vile nimejitokeza, other stammerers inje wana feel hawako peke yao. Wana feel basi meaning that tuko tu watu tu wa kawaida. Ni vile tu maneno yetu haitoki. Na in real sense, do you know, huku akili tunakuwa kuanga tumeshaisema.
tumesha isema hadi tuko kwa the next sentence. But mdomo inamua still leo. So hiyo tu ndio my best moment mimi. Alright, thank you very much. Before we finish kabisa, maybe one last thing ungependa kuambia ma fans, kama unataka wa kufollow, ama kuna advice unaweza ambia wase huko nje wanapitia such things, just anything from your own heart. Ya kwanza, I will tell the non-stammerers, stop speaking on behalf of stammerers. Ujua wanani ADM ati how do you feel how do you feel doing a stammer nini videos of stammerers imitating stammerers. Now hebu imagine other stammerers when wana watch wana feel aje. I know how they feel. Ju mimi ni one of them. They DM me wananiambia vile ninawasaidia na self esteem chao. So guys, stop judging. Another thing, usimitate to any stammerer. Mimi niko sawa. Usimitate any other stammerer. Mukiwa naye utapigwa. Watapigwa. And that's why Moses ni kama aliua chule mtu. Unajua Moses was the first stammerer. Nina shuku that soldier alikuwa na muimitate Moses. Moses akambia we nitakupiga. Kidogo pupu. So don't usituimitate hatupendi na usitumalizie maneno. Juu hata ukimaliza hata ukitumalizia lazima itoke. Ndiyo tutaendelea. So stop finishing words for us. And to my fans, thank you for supporting me. Na tuendelea hivyo to build your inaitwa nini the community. Tumesema usinimalizie pole nimeanza mbele. All right, thank you very much. What I'll also tell you, it's really inspiring kusikia, especially your story wa mtoi mwenye ulifanya, because it's not just comedy, it's going beyond comedy and helping. Kudos, endelea na kazi safi. Asante, hata mimi nimeshukuru sana. Asante. Safi. Sikumalizi maneno. Bila sisi mnajua hamunge kuwa na breakdance. Juni Samara ndiye alikuwa na dance too fluent. Alafu akaanza ku Umaitwa mali kuongea ukaambiwa keep it short. Wacha kuitwa kupigiwa simu. Nina mbiwangwa usiongee. Wacha nimalize maneno yangu. Anaongea na kimaliza na niambia ni text. Tambia watu wazi wa malaini waongeze credit kidogo kwenye. Tu kinunua ya 50 bob, tu napewa 150. SPM Buzz.